Thabita ni mojawapo wanamemba wakuu wa mrengo wa Azimio siku ya leo akiwa katika eneo la Homa Bay. Amezidi kutoa maneno ya kushangaza, maneno ambayo kwa kweli yanazidi kumlenga kiongozi Ruto na serikali yake pamoja na wale wote ambao wanamfuata nyuma. Tukiona mwanamke huyo alisema kwamba mtu yote asikubali kuweza kukojoa katika bedroom ya baba katika eneo ambalo moja kwa moja ni la Nyanza, akisema kwamba watu wamezoea kukuja popote na kukojoa, lakini wasiwezi kukubali hata kidogo tendo hilo lifanyike katika eneo hilo la Raila Odinga, huko maneno yake yakionyesha kwamba yanamlenga kiongozi Ruto. Nikinukuu chapisho hili lisema hivi: msikubali mtu akojoe kwa bedroom ya baba ukipenda Raila Amolo Odinga, Tabita tells Migori residents. Kwa mradi nilikuwa nimesema huko nyuma ni Homa Bay, nimeweza kuleta basi ni Migori kwa mradi, kwa wale ambao wamechukulia ni Homa Bay ilikuwa ni katika eneo la Migori. Tunaona kama mwanamke huyu alisema kwamba mtu yote asiende Nyanza kufanya mchezo, yani watu waweze kukubali Raila Odinga na wasiweze kumkubali kiongozi mwingine akuje kufanya mzaa mzaa. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Thabita. Tumeona kwamba wanamemba hao walijumuika kwa wingi zaidi katika eneo hilo, ambapo walizidi kuahidi kwamba watazidi kusimama dhabiti na kuhakikisha kwamba wanazidi kusukuma serikali ifanye kazi sababu ilikuwa imeahidi wa Kenya.